Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa G Video Production, tulipata taarifa ya kifo ambacho kimesababishwa na mvua ya jana, na sisi tukaamua kuifuatilia hii habari kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nilifika katika maeneo ya tukio. Kifo hichi kilitokea katika ziwa liliopo Sebleni, na mimi nikafunga safari yangu kuelekea hapo kupata kuuliza watu nipate kujua mawili matatu kuhusiana na hicho kifo kilivyoanza hadi kilivyochukua roho ya kijana. Na haya yanofuata ndio maongezi ambayo niliyapata kupitia mzee ambaye alikubali kuhojiwa na alinieleza haya. Kwa jina naitwa Ali Ametumwa, mkazi wa Sebleni. Kwa ufupi, jana nilipotokea ajali ya kijana mmoja kuzama hapa. Na mauti kwa kweli hayana kinga, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi yule kijana anapita namfahamisha kwa ukungu mbele usende majani hatari. Lakini vijana wenzio sana najua kuogolea, kwaambia kwa maji yale hata ukijua kuogolea huwezi kuvuka. Kwa kusema kweli, kama unataka kwenda kule nenda kwa barabarani upite ya msingi. Sasa baada kufika yule kijana kwa mauti yashakuwa mauti ya kufa na kinga, akakataa kwenda kule nilipofahamisha. Kaamua kwenda pale pale pana goli la Mwanza pale. Baada mbele kufika kwenye goli la Mwanza, akataka akaanza kuogolea hapo mbele kule, kulizunguka mahitaji, unamwona inaingia kwenye msingi moja kwa moja, kwa sababu juu pale juu alikuwa kwenye mamoja na zozo atakaka. Sasa tunamuuliza vipi, akamba atumuoni mimi hapa. Kwa hiyo nia ya kuvuka pale ilikuwa ni kitu gani? Nia ya kuvuka pale kwenda kwa taka zilogani. Okay. Na alikuwa na miaka mingapi? Inasemekana anaweza kufika miaka 28, 25 na kama hivi. Kijana mdogo. Haya, asante sana mzee wangu. Naam. Tunakushukuru kwa yote ambayo umetuambia. Na mimi nakushukuru kwa kuja kufanya kazi kunihoji. Asante. Asante sana. Hata hivyo tulipata kuongea na sheha wa shehia ya Sebleni, naye alikuwa na haya ya kusema. Kwa jina mimi naitwa Mohamed Mwalimu Musa, sheha wa shehia ya Sebleni. Jana tulipata na kijana wetu hapa mtaani ambaye anaitwa Abubakar Abdalla Abubakar, alikuwa miaka maskani majira ya saa 11, vile maji ya mvua yalikuwa mengi, akaambiwa kuna mama alikuja akamwambia kwamba maji yanaingia nyumbani, kwa hiyo tutasibueni kule. Kwa hiyo yeye alikwenda kwa lengo la kwenda kuzikotoka tu, hata alikwenda kwa lengo la kusibua sehemu ya mtaro pale. Kwa bahati ile maji ilikuwa na nguvu yakamtumbukiza ndani. Sasa kuanzia saa 11 tukaanza kumtafuta kwa jitihada zote, maana mpaka watu wa vyombo vya ulinzi hawa walifika, waokoaji, kikosi cha KEMU na kikosi cha wazima moto walifika. Kwa bahati hatukuweza kumpata usiku huu, zoezi likabidi liendelee asubuhi. Asubuhi tumekwenda pale, tumeangalia, maana tukapata taarifa kwamba mtu anaonekana yuko magufu wapi, msikiti mablu. Kwa baadhi tumeenda msikiti mablu kule, tumekuta maiti yake, tumekuta tayari akishakufa. Kwa tumemchukua kwa jitihada zote, tumekwenda naye hospitali. Wakati tumekwenda kumkuta mablu, kulikuwa na kikosi cha KEMU walikuwa pale na komado. Kwa baadhi alikuja tangu zoezi la hapa unapomtaro mpaka na kwenda kumwokoa walipo kisha kama kwa mado pia alifika naye atakuchukua ndio pamoja na vikosi vya ulinzi wote kwa sababu wanani wao wa zima moto na wao walikuwepo. Kwa baadhi tumekwenda na hospitali kule kachikiwa, ile maiti tumekabidhiwa na itazikwa saa saba leo. Kwa hiyo wangu mimi nasema kitu kimoja, ni sababu yote kwamba inafanyisha hivyo ni yale machafuko ya mataka. Taka zile zilikuwa ziko nyingi katika mtaro, ikabidi maji yashindwe sasa kuingia yapande juu. Sasa wananchi wasio wanatupa taka ovyo katika mitaro, hayo matatizo yake ni kuwa ingawa haya si kama yale ya wanatupa leo, maji haya ni mengi sana, kutoka mwana mrefu yanaoa kwa mfumo jeni yeye kutoka wapi yote na kitapa. Sasa huko njiani akizoa migomba haya, akizoa mapakacha haya, akizoa matili mabovu yote yanakuwa yanapitisha pale.
Kumelumane msumawa yeye kwa hiyo. Kwa hiyo, naomba tuwe wasafi, wakufamisha mikadu kwa kila wakati. Ndafili ni ya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyokuambia, leo tutafuatilia haya maziko mwanzo mwisho. Tangu kule mwanzo ulivyoona kwa nilienda kuwahoji yule mzee ambaye aliona ile tukio, nikaenda kumhoji sheha wa sheria ya Sebleni, na sasa hivi tupo katika makaburi kuhakikisha unakuta kila kitu ambacho kinatokea kinaendelea na kuletea hapa. Cha msingi wewe kaa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho ili ujue ili kuwaje na imefikia vipi. Natumai umeelewa mingi kuhusiana na janga hili, na ulikuwa nami Sule Shali kutoka G Video Production. Hakikisha tu una subscribe ili kupata kila ambacho kina updateiwa kila siku kila wiki. Asante.